Kuna watu udhani ati Juhuru ametoka Mount Kenya. Sisi upanga line pale State House kila jioni kupewa unga. But that's not the case. Mkiteseka, tunateseka. Mkilala njaa, tunalala njaa. Na nataka kuchallenge wale watu walipigania Raila 2017. Mkaenda huko mkademonstrate, mkapigwa na polisi. After handshake, Raila ndio huyo na launch projects, akona state security. Yanajua anapewa mshahara nono. Alafu sasa kuna nyinyi wenye mlijifanya freedom fighters, mko wapi? Mnateseka mbaya. Dedan Kimathi alipigania uhuru, nyinyi mnapigania Raila. Eh? Unity ya hii Kenya haidepend na Uhuru, Raila ama Ruto, inadepend na sisi. Jua hata hatujali, wako tu after their selfish gains. So the next time unaenda kuchaguana, usichague mtu ati huu ni mtu wetu, huu ni mtu wetu. Chagua ideas. We need leaders, not politicians. Maumau alipigana ndio tukapata freedom kutoka kwa koloni. Na sisi tujitoe kwa siasa za huu ni mtu wetu, huu ni mtu wetu. Tukua watu wanaweza fikiria bila influence ya politicians. And that's true freedom. God bless Kenya. Peace.